Hero, niko stage inakoja gari. Madam, nini wewe? Washana na mimi. Hiyo wigi umevaa umelipia tax. Ijui kile unasema, nitapiga duru niondoke. Mimi ni agent wa KRA. Ama hujui serikali inatoa tax, inatoza tax, ushuru kwa beauty products kama wigi na human hair. Kwanza naona hiyo yako ni human hair. Hii nywele ni yangu. Madam, wacha uongo, hiyo nywele imeanza kwa majo. Hivi ndivyo nilisaliwa. Hakuna ngangana na serikali. Kai, washana na bibi. Wacha. Wote serikali, wote serikali. Kai. Kai. Ndio izaliwa nayo. What is the recurring one the recurring gets? Ayeleo ibosio. Hero waboy. He. Sio wab. Ati waboy yako wapi? Ako maternity. Ati ana deriva. More serious issues. More serious issues. Mabia nimeibiwa nywele. Ile nywele alininunulia akiwa UK through Nara money hapa Kenya. Nimeibiwa. Ati hasikii vizuri. Nyinyi mnajua kile nina go through. I am emotionally damaged. Mwambie ile nywele alininunulia akiwa UK through Nara money. Nikiwa hapa Kenya imeibiwa. Enda hapo kwa bedside mwambie. Ate you don't care about me.